E que rara, que rara. No na kau kau rata wa kalu tira ya. Nama ni kan ni dia. Tahu sampal. Making use of space, eh? Yeah. Puja apa? Hebu kuja tuonyeshe, kuja tuonyeshe. Kuja tuonyeshe hapa. Kuna traps pia hapa, hivyo street. Hizo traps, feeding traps. Na kuna zile tena zile. She's making use of the available space. You see?